mtazamaji, karibu katika channel hii ya Music Tutorials. Na imani uko poa, na kwa sasa taarifa njema ni kwamba nimefungua channel hii mpya kabisa ambayo nitakuwa niki upload tutorial mfululizo ili uweze kujifunza, kwa maana nimepokea request za watu mbalimbali. Mara nyingi nimekuwa nikitakiwa kufanya, lakini kutokana na ubizi wa hapa na pale na mambo mengi ambayo yapo nje ya uwezo, nilikuwa nikishindwa kufanya vile ambavyo ulikuwa ukihitaji nifanye. Lakini sasa katika channel hii na imani utaenjoy na utajifunza mengi, lakini cha kufanya kwanza ni kusubscribe ili kuhakikisha upitwi na kila ninapokuwa nikiupload tutorial kwa ajili yako, mtu wangu wa nguvu kabisa. Na leo tutaanza somo letu kwa mara ya kwanza kabisa katika channel hii, lakini unatakiwa kulisikiliza kwa makini, kwa maana tunaanza hatua kwa hatua. Uenda ukawa unafahamu, lakini kuna wengine wanahitaji kufahamu kuanzia mwanzo. Lakini kwa siku ya leo nitazungumza, na katika somo lijalo basi tutaanza kwa vitendo ili tuweze kuelewana zaidi. Lakini leo tuwekane sawa kupitia theory ili hata ninapokuja kuanza uwe unaelewa nini nakifanya. Kwanza kabisa tukizungumzia mixing, ambayo watu wengi wamedai kwamba wanahitaji kujifunza mixing, lakini katika kujifunza kuna vitu vingi vya ufahamu sana katika mixing kuliko kutenda. Kwa maana hata ukiniona nikiwa natenda bila kuzungumza, bado itakuwa ni ngumu sana kwa upande wako kuweza kunielewa. Sasa basi nikizungumzia mixing ni ile hali ya kuweza kuchanganya vitu vyetu zaidi ya kimoja katika instrumental au katika voice ambazo tunakuwa tumerekodi. Lakini ikiwa ni zaidi ya moja, basi hapo inahitajika mixing. Lakini hauwezi kumixi sauti moja, kwa sababu tunapozungumzia sauti moja maana yake ni sauti zaidi ya moja, maana yake ni kufanya mchanganyo wa zile sauti ili ziweze kufit pamoja na zilete maana. Lakini zikiwa hivi hivi, maana yake hauwezi kufanya mixing. Kwa mfano, mixing inapowatesa watu wengi ni ile hali ya kuto kufahamu kwamba tunapozungumzia mixing ni kipi ambacho unatakiwa ufanye katika mixing. Hivyo basi katika mixing, kitu ambacho mtu unatakiwa kukifanya, cha kwanza tunazungumzia levels. Maana yake hali ya sauti, kubalance sauti either ipande ama ishuke. Na kitu kikubwa cha pili katika mixing, tunakuja kuzungumzia panning. Maana yake kupeleka kitu kushoto kikasikika kushoto, ama kufanya kitu chako kikasikika upande wa kulia na kingine kikasikika kushoto. Hapo tunakuwa tunazungumzia panning. Hivyo ni vitu ambavyo vikubwa vya mwanzo kuliko kitu kingine chochote tukiwa tunazungumzia mixing. Na mixing asilimia kubwa inaendeshwa pia na vile unavyoweza kusikia, kwa maana inatakiwa kwanza uamini sikio lako katika kile kitu unachokifanya, kwamba sikio lako likikudai kwamba unahitaji kujifunza kuhusiana na sound yako kwa nzuri zaidi ya vile unavyosikia, basi ujue kwamba you are enough kuendelea kujifunza. Inatosheleza kabisa wewe kuwa mwanafunzi mzuri na unaweza ukaelewa zaidi kitu ambacho unahitaji kukifanya. Kwa sababu kuna mtu mwingine yeye anachokifanya hawezi kujua kama ni kizuri ama kibaya ama kipo katika size gani, anafanya tu kwa kufuata masikio ya watu. Huyu mtu atakuwa katika changamoto sana ya kuweza kufanya kitu kikawa kizuri mara kwa mara. Maybe ikitokea amefanya kitu kizuri ni kwa bahati na ni kwa nadra sana. Hivyo wewe unahitaji kujifunza mixing, lazima ujue upo katika hatua gani na kipi ambacho unahitaji kujifunza. Njia sahihi ya kujifunza ni kujua mapungufu yako, lakini kama hutojua mapungufu yako ni ngumu sana kujifunza. Ila tu utakuwa unatamani kujifunza vitu kutoka kwa watu. Na kitu ambacho kinanisaidia, wanasema
jifunze kuwa unique. Japo watu wengi wanasema ukitaka kujifunza, sikiliza sana kazi za watu, fanya hivi na hivi, lakini ukishafikia hatua ya kujua kazi nzuri, huna haja kusikiliza kitu cha mtu, kwa sababu hata wewe unahitajika kuwa mfano wa kuigwa siku moja. Sasa utawezaje kuigwa kama na wewe unaiga? Manake wote mtakuwa ni wanafunzi wa mtu fulani. Kwa hiyo ili uweze kujifunza vizuri, amini kwanza masikio yako. Yakikwambia kitu ni kizuri, basi amini kwamba ni kizuri. Na ukiona bado yanakudai ujifunze kitu ambacho hujakifikia, basi unatakiwa upate muda wa kuweza kufuatilia ili ufanye kitu fulani kikuletee majibu fulani, basi kipi unatakiwa kukifanya. Lakini hatua ya kwanza kabisa katika mixing ni kuweza kufanya balance ya vitu vyako vyote. No plugins needed hapo. Kwanza ni kubalance kila kitu kikae katika level ambayo inastahili. Kwa hiyo baada ya kubalance vitu vyako, hapo ndipo plugins zinapoanza kuhitajika. Kwa mfano katika mixing, plug kubwa ambayo inahitajika sana sana sana, ambayo inasaidia katika hiyo leveling na panning, nafikiri ni equalizer. Manake ukiweza kuitumia equalizer vizuri, itakupa matokeo mazuri maisha yako yote na katika kila uifanyalo. Na si lazima utumie equalizer katika kila kifaa ambacho unakuwa kimixing, kwa sababu equalizer tunaitumia katika kuongeza frequencies zilizopungua, ama kuongeza frequencies zilizozidi, ama kutenganisha frequencies katika vifaa viwili vinavyofanana frequencies zake. Kwa mfano kick na bass vitu vina sound same moja, kwa hiyo tunajaribu kushusha frequencies za chombo kimoja na kupandisha za chombo kingine upande ambao umepunguza, ili viweze kupeana nafasi na viweze kusound poa. Kwa hivyo basi, katika somo lijalo nafikiri tutaanza kujifunza njia rahisi ya kufanya leveling, kwa sababu kuna baadhi ya vitu katika leveling inatakiwa tuvifahamu. Tunapozungumzia leveling katika hatua ya awali, kuna pre-gain ambayo tunaita hii, ama kama sio hii basi tunazungumzia sauti ambayo inapatikana katika plug yenyewe, kwamba uweze kubalance kupitia plug. Baada ya hapo kwa umesha balance kila kitu chako huko kikakaa sawa, manake tunazungumzia fader katika track inatakiwa ziwe katika 0. Lakini nitaelezea kwa nini huku zinatakiwa ziwe katika 0 na kwa nini tunatakiwa kuanza kubalance huku, lakini wakati huo tukiwa hatuna plug yoyote katika channel track zetu. Na hii nitaelezea ni kwa nini inatakiwa kuwa hivi, na pia nitaelezea maana hii na maana ya hizi kutokuwa na plug aina yoyote wakati unafanya leveling ya sound yako. Japokuwa njia zipo nyingi ambazo unaweza ukatumia ukapata majibu mazuri, kwa sababu finally nje mtu hawezi kujua umefanya kitu cha aina gani. Lakini ukitaka kusound professional zaidi, ni lazima kufuata taratibu ambazo zitakuwa zinakufanya muziki wako usikike poa. Najua wengi wanafanya, wengi wana ideas nzuri, lakini wengi hawa sound professional. Na tukizungumzia muziki professional ni ule muziki ambao hata wewe hapo kikao ukiusikiliza una enjoy na haukupi kero katika masikio yako, labda haukupi kero vile unavyosikia ukajisikia kwamba ni aina gani ya muziki huu ambao unasikiliza. Kwa hiyo tutaanza kufanya kila kitu hatua kwa hatua, na kama unahitaji kujifunza kitu kingine zaidi ambacho unahisi ni cha mbele zaidi, basi usisite kunicheki WhatsApp, namba ipo kwenye description hapo. Maswali yako huenda yakawa ni njia ya wengine pia kujifunza kwa kile ambacho wewe tayari unakijua, au kwa kile ambacho unahitaji kukijua. Basi nitakuwa nikipokea maswali mbalimbali na yote nitakuwa nikiyajibu hapa. Waweza kuandika kwenye comments, au waweza kunicheki WhatsApp,
ama waweza kunicheki Insta pia kwa DM pale. Kote nitakuwa nikijibu maswali. Maana yake utakapouliza swali ambalo lipo nje ya kipengele ambacho natakiwa kufanya, huenda nikakujibu direct na pia nikaweza kukifanyia kipindi ili na wengine waweze kujifunza, kwa sababu na imani wengi tunahitaji kujifunza vitu tofauti tofauti. Kwa sababu hata mimi nimekuwa nikijifunza na imenichukua miaka mingi sana. Na ikumbuke kuwa unatakiwa kupractice mara kwa mara, kwa sababu masikio yanahitaji uzoefu katika kile ambacho tunakifanya. Kama engineers, kama producers, tunahitaji kuwa na sikio lenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kuchambua frequency na kuweza kila kifaa kukipa nafasi yake, ili wengine pia waweze kusikia vizuri kama vile unavyoweza kusikia. Kwa sababu kama utasikia vibaya, basi amini kwamba mtu mwingine atasikia vibaya. Japokuwa wengi hulewa sifa mapema pale anaposifiwa umefanya vizuri, lakini kumbuka, shabiki siku zote yeye anasikiliza idea. Anaweza kukwambia da, mwanangu iko poa, mwanangu ngoma iko fresh, lakini ni kwa sababu ya idea, si kwa sababu ya quality of sound. Ila idea mtu anakuambia oh, iko fresh, iko fresh, iko fresh. Na ingekuwa iko fresh, wakati mwingine usingekuwa na ulazima kuweza kuwalipa sound engineers ambao tayari very professional. Hakuna haja ya kunilipa mtu kama mimi, kwa sababu tayari unaweza. Lakini unachokiweza ni idea, na si kutengeneza product ambayo inakuwa ipo kamili kwa ajili ya kumpelekea msikilizaji na akaweza kusikiliza. Hivyo basi, ungana na mimi katika channel hii, subscribe, share na watu wengine, ili na mimi niweze kupata nguvu zaidi ya kuweza kufanya kipindi hiki mara kwa mara, tuweze kwenda pamoja. Lakini usisahau, kama nilivyokuambia, ukihitaji swali lolote, ukihitaji kufahamu chochote, basi namba ipo katika description. Ni check WhatsApp tu, jitambulishe vizuri, niweze kukufahamu, tufahamiane na tuweze kupeana mawazo mawili matatu juu ya kile ambacho ninakifahamu. Kwa maana katika uwanja huu mimi nitakuwa nikielezea kitu ambacho ninakifahamu na si mtu mwingine anakifahamu. Basi hata kitokea nakifahamu, basi nitakielezea vile ambavyo ninakifahamu, kwa sababu sipendi kumuiga mtu. Napenda kwa mfano wa kuigwa. Napenda kudadisi. Hivyo utakachohisi kwamba kinakufaa, basi hicho kitakuwa na msaada kwako, na hata kwa watu wengine pia huenda kikawa kina msaada. Hivyo usisahau kusubscribe katika channel hii na kushare na watu, ili tuweze kusonga pamoja katika safari yetu hii ya muziki, na kuhakikisha tunajaribu kubadili ladha ya muziki wetu uweze kufika mbali zaidi. Asante.